Kwa majina ni yani? Na kujua Alexis on the beat. Furaha ni kuwa na marafiki. Furaha ni kulewa na marafiki. Furaha ni kuwa na marafiki. Ona na Kiwa konde boy kaingia My brother na my sister tu Kugeni diri zote militari pia Hola, stress for what? Stress for who? Jutugonge glasi na mikono you Stress for what? Stress for who? Si tunachoma nyato na mimoshi you So happy